Bwana asifiwe mtazamaji wangu. Karibu tena katika kipindi chetu cha leo cha neno litasimama. Mimi ni mchungaji wako Reverend Gizombe Maina kutoka maeneo ya Nakuru katika kitongoji cha Free Area. Na tuna matawi mawili ambayo kama ungelipenda na uko karibu katika maeneo yale unaweza kushiriki pamoja nasi. Kanisa letu, tawi letu la moja hapo lipo pale katika eneo la Greenstead, na nalo hilo lingine liko Free Area. Karibu sana mtazamaji wangu. Katika kipindi kilichopita tulikuwa bado tuwaendelea na safari yetu ya kujifundisha toka kwenye kitabu hiki cha ajabu ambacho kinatufundisha juu ya mianzo ya vingi ambavyo tunavyo hata na sisi wenyewe. Na tuliweza kufika kwenye mstari wa tano ambapo tulijionea maajabu ambayo ni ya pekee pale ambapo Mungu wetu aliweza kuweka wazi mambo yale ambayo ni yasiyoeleweka, na tukaweza kujua ya kwamba Mungu mawazo yake yako mbali nasi na sisi tuko hapa, na yale ambayo hauelewi omba Mungu yaweze kukubalika katika maisha yako. Na nikakwambia lingine linalofanya tuweze kuchanganyikiwa ni kwamba tumeacha kanuni zake Mungu na tukaenda kujitengenezea kanuni zetu sisi wenyewe. Mpendwa mtazamaji, na tukaweza kuona ya kwamba siku kama vile tunavyoziona, si kwamba siku ziko pale kwa sababu ya Mungu. Siku ziko pale kwa sababu ya maumbile. Maumbile husaidiana na maumbile. Na hivyo ndivyo ilivyo. Majira na masaa ni kazi ya Mungu. Sio hayapo pale ili kumsaidia Mungu. Mungu ana uwezo wa kujisaidia mwenyewe pasipo kuegemea chochote kile. Neno linatuambia hivi katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya tatu na mstari wa nane: lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka elfu, na miaka elfu ni kama siku moja. Tena katika Zaburi ya tisini na mstari wa nne twafahamishwa hivi: maana miaka elfu machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Na katika Wakorintho wa pili sura ya sita na mstari wa pili mtume Paulo anatuambia ya kwamba siku ni si, anatushauri ya kwamba kipindi chote cha neema ni na kukiita Mungu amejumuisha naye mtume Paulo anatujulisha katika Wakorintho wa pili sura ya sita na mstari wa pili akijumuisha kipindi chote cha neema kama siku ya wokovu. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, kwake Mungu kama nilivyotanguliza kusema ni kama majira na nyakati, muda na masaa hayana amri juu yake, hayana amri juu ya uweza wake. Yaani uweza wa Mungu hauko kwenye mviringo wa ua linaloitwa majira na nyakati. Mpendwa mtazamaji, nataka upate kujua haya, kwa maana neno la Mungu linaendelea na kutuambia hivi: Mungu akasema ni anga katikati ya maji. Mungu akasema ni anga katikati ya maji, alikayatenga maji na maji. Mungu akalifanya kuwa anga,
akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Aikawa hivyo. Anga akaliita lile anga bingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Hayo ni maneno ambayo nimeyasoma toka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa sita hadi wa nane. Kwa neno hilo tumeingia siku ya pili, nayo ni siku ya kazi ambayo Mungu alikuwa akifanya kazi ya uumbaji. Na katika siku ya pili ilikuwa ni zamu ya mazingira ya anga kuumbwa na Mungu mwenyewe, yani Mungu Elohim. Elohim alikuwa akiendeleza kazi yake ya uumbaji katika mazingira ya bingu na nchi. Mtazamaji wangu, neno anga hapa likimaanisha sehemu iliyo juu ya ardhi isiyo na kipimo kwenda juu na hata kwenda kando na kando, ambayo yajumuisha mawingu. Haya ndiyo mazingira ya ardhi. Na hii, mtazamaji wangu, kwa ulinzi wa inchi ama ardhi yetu, ili mwanadamu aweze kustahimili kuishi ndani ya dunia hii. Mungu akaliita anga ya bingu, yani hiyo anga aliyoiumba alipoitenganisha akaiita kuwa bingu. Hii yaongea kuhusu ile bingu iliyo chini ya bingu ambayo imetajwa katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, kwa kuwa ni katika maeneo hayo ambapo Mungu alikuwa amening'iniza maji. Neno la Mungu linaendelea na kutufahamisha ya kwamba Mungu akasema maji yaliyo chini ya bingu na yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu inchi, na mkusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Hayo ni maneno ambayo nimeyasoma kwenye mstari wa nane hadi wa saba. Mpendwa mtazamaji, kuna maji mengi sana zaidi ya tuwezavyo kutumia katika bara zote na milima yote mirefu, na ni kwa uweza wa uumbaji ambapo inchi kavu iliweza kutenganishwa na bahari. Kumbuka mtazamaji, maji yalikuwa yamejaa kwenye uso wa inchi, na Roho wa Bwana alikuwa amening'inia, amekaa juu ya uso wa maji hayo. Na sasa yametenganishwa maji na ardhi. Ardhi ikae kando na maji yakae kando, nayo yakaitwa kuwa bahari. Na hayo, na sehemu ya ardhi iliyobakia inajulikana kama dunia, nayo ni inchi kavu iliyoweza kutenganishwa na bahari. Hakuna kitu ama kinachoonyesha ama kuelezea vile Mungu alivyotimiza haya. Hakuna kitu kinachoonyesha ama kinachoelezea jinsi Mungu alivyoyatimiza haya. Wengi wetu wamesema mambo mengi kuhusu jinsi inchi kavu na maji zilivyoweza kutokea, lakini haya yamekuwa tu ni mawazo ya mwanadamu, yamekuwa tu ni makisio, yamekuwa tu ni mtazamo wa mwanadamu ya jinsi mambo yalivyotukia.
ukweli ni huu. Mungu hatuambii jinsi haya alivyo yatekeleza, lakini kile tunacho ni kwamba alitangaza yaweze kutengana na ikawa hivyo. Hata alipokuwa kiafanya, hakuna mwanadamu aliyekuwepo. Kile wanacho sema ni dhana tu, kwa maana hakuna aliyekuwepo Mungu akiyafanya haya. Na hayo ndiyo maswali ambayo Mungu humuuliza Ayubu wanapoongea pamoja, kwa maana hakuna aliyempa wazo na hakuna aliyekuwapo akaona jinsi ambavyo haya aliyokuwa akiyatenda yalivyotendeka. Hivyo ni kusema yale ambayo sisi husema kando na yale yameandikwa kwenye neno hili la Mungu ambalo ni Biblia, mpendwa, ni dhana tu ambazo zipo ndani ya moyo wa mwanadamu. Wanadhania ilikuwa hivi ama vile. Na ndio maana kuna mawazo mengi kuhusu jinsi haya yalivyotendeka, lakini ajuae ukweli kamili ya vile ambavyo haya yalivyotendeka ni Mungu. Kile ambacho ametuambia tunapaswa kuridhika nacho, kwa maana hicho ndicho amekubali tuweze kujua kwa faida yetu. Kile ambacho ameruhusu tuweze kukijua, ameruhusu kwa maana anajua kitakuwa manufaa kwa mwanadamu na kitamsaidia kujenga mahusiano yaliyo dhabiti kwake yeye, yani mahusiano kwake na Mungu. Mpendwa mtazamaji, Biblia inatuambia ya kwamba maji hayo, maji yaliyo chini ya bingu na yakusanyike mahala pamoja, yani maji yaliyokuwa yamesalia, sio yale yaliyokuwa juu ya bingu, yani mvuke ambao uko juu, ule aliongea juu yake na ukawa mbingu. Lakini mpendwa, haya akasema yaweze kukusanyika pamoja, yawe pamoja. Yeye atazamaye ramani ya ulimwengu atagundua kwamba bahari zote zimeshikana, hazijatengana, zina mtiririko na mahusiano ya kipekee. Kuna sehemu ambazo zimeshikana, zinaenda zikishikana na zingine, moja inamimina kwa ingine na nyingine inatoa kwa nyingine. Utagundua haya yote, japo kuwa zina majina tofauti, kuna sehemu ambako zimeshikana bahari kwa bahari, hata kama ziko mbali katika maeneo tofauti. Lakini haya ni maajabu ya Mungu, na ni maajabu ambayo yanapasa kutusaidia mimi na wewe kuweza kumwamini Mungu huyu na kuwa na hofu mbele zake, yani tuwe na that awe of God, tuweze kumuheshimu na jina lake litajwapo, tunapiga magoti, tunaanguka kifudifudi, huku tukiinua jina lake juu. Ni kwa sababu mawazo yake hayawezi kupimika hata kisayansi, hata kwa njia yoyote. Hata upige ramli, hautaweza kupima mawazo ya Mungu. Na maajabu tunayoyaona kwenye sura hii, mpendwa, yanapaswa kutuleta karibu na Mungu tukiwa na hofu na kuinua na kulitukuza jina lake, kwa maana ni muumba, hawezi akapimika. Hebu na tuombe. Bwana,
hofu yako na ianguke kwetu. Hofu yako Bwana na iweze kututawala sisi wanadamu. Mungu wa ajabu na wa pekee, tumegundua ya kwamba Bwana wewe hauwezi fungiwa mahali, na hakuna kiumbe awezaye kukufungia mahali, na mawazo yako hayachunguziki kama ilivyo katika neno lako. Mungu wa rehema, tusaidie sisi kukuamini, tusaidie kukutegemea, tusaidie kutembea na wewe katika hali zetu zote. Tuache kiburi chetu Bwana, tukuabudu katika jina safi la Yesu Kristo. Tumekuabudu wewe Mungu wa pekee. Amina. Asante sana mtazamaji wangu kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki hicho ambacho kimepita. Na kama ungependa kuwasiliana nami, chukua hiyo namba ambayo naenda kuitaja hapo. Ni 0727803364. 0727803364. Na hadi kipindi kingine kijacho, ni mimi Kidhumbe Maina, na neno litasimama.